Yes. Mambo. Furaha tele. Tumevuka hii tumevuka. Unaambiaje wa ndugu zenu wa Kariakoo? Ndugu wa nani sasa? Ndugu wote wa Tanzania wametuombea mara hii. Ndugu wote wametuombea. Mliwatoa Mkapa. Hii tumevuka. Ubaya bwela ndio hii. Mliwaambia kwa Mkapa hatoki mtu. Hii ndio tanila kukanga Warabu hii. Hii unafurahi kiasi. Yaani furaha iliyopo hapa, yaani nafikiri kama ile ya peponi nafikiri inafanana na peponi. Kabisa. Mbele mbazi kama ulivyoona. Kuna furaha nyingine utapata furaha kama hii tena. Nje Simba. Uweze kupata furaha kama hii kiongozi. Baada ya mchezo kufika hatua ya penalti, ulikuwa kwenye hali gani? Yaani mimi sikuwa na wasiwasi, nijua kabisa aina wachezaji wangu nilikuwa najua kabisa kwamba tunatoboa. Kwa sababu tulikuwa kauli mbiu yenyewe ilikuwa inasema tunavuka. Kwa hiyo iwe jua iwe mvua. Kwa namna yote ilikuwa lazima tuvuke. Wengine kwa kiki ambacho mmekifanya Simba, wengine wana kitu cha kujifunza kutoka kwenu. Simba ndio mwalimu pekee wa soka Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Simba ndio mwalimu pekee. Kama mtu anataka kujifunza mali sahihi, basi ajifunze kwa Simba Sports Club. Hivyo. Naona na furaha sana. Kabla hujaongea chochote, usiniongeleshe kwa mtu ambaye yupo kimataifa. Usinitajie mtu ambaye yupo kimataifa. Nitajie wa kimataifa mwenzangu. Wa kimataifa mwenzako? Kwa Tanzania yupo. Yupo. Ni Zamalek wa Misri. Mama Samia na Imani, heshima yako hatujadondosha wana Simba. Kamara, ongera zake Simba wote kwa jumla. Mpira umechezwa, hakuna figisu, hakuna kuzuiliwa mtu mlangoni. Mmeona maana mpira? Huu ndo mpira. Hawajalalamika kama wamesumbuliwa na mtu wowote. Tumecheza mpira. Mpira ndo umeleta matokeo. Umeelewa? Kwa hiyo kwa sasa nina haki ya kujigamba kwamba mimi ni wa kimataifa na sizungumzi na mtu wote ambaye si wa kimataifa. Sio kimataifa tu, wa nusu fainali ya mwaka 2025 za nyuma za kale, sintajie za nyuma. Kipindi cha pili, kipindi cha kwanza kilimalizika Simba anaongoza goli 2, lakini kipindi cha pili namna dakika zilivyokuwa zinaenda Simba hajapata bao. Ulikuwa kwenye hali gani? Mimi ni mshabiki, lazima tutakuwa na pressure, lakini kiukweli nilikuwa naamini timu yangu. Walikuwa wanakuja na lakini ndio mpira ulivyo. Haiwezekani Simba tu tunawapelekea na wao wakashindwa kutuletea mipira. All in all, Simba ni kubwa. Simba ni university, ni chuo cha mpira Tanzania, na leo wametudhahirishia. Wameenda half time ikiwa hatuna deni. Si umeona? Umeona lakini mpira ulichezwa. Refa ninacholaumu, kwa nini refa kamaliza mpira mapema? Sisi zimeisha dakika 10. Ilikuwa tuache kama dakika 10 zingine. Si bado watu wako fiti. Lakini kuna wakati mashabiki mnaonekana kulalamika pindi mnapoona wachezaji wa walikuwa wanalala. Yaani walikuja na formula ambayo ya kizamani. Kama umeangalia mechi ya kwanza ya Simba kule kwao, hamna hata dakika moja Simba walikuwa wanapoteza. Umeelewa? Wao wamekuja na formula ile ya Kiarabu ya kizamani ya kulalala ovyo na kupoteza muda. Lakini kiukweli hawana uwezo wa kucheza na Simba, hawana uwezo wa kushindana na Simba. Simba alimwachia tu kama vile alivyokuwa nyumbani. Hapa tumekuja kuonyesha mpira umechezwa. Shida yetu kabla ya mechi tulisema tunafuzu. Hii tunafuzu na tumefuzu. Lakini mnaenda kukutana na Zamalek sasa hatua ya nusu finali. Nini Zamalek? Al Ahly unamjua? Zamalek na Al Ahly nani mjua? Al Ahly na Zamalek nani iko juu? Al Ahly kafanywa nini hapa? Alifungwa. Hauna kumbukumbu. Sasa naambia Zamalek kama hao tu. Kama hao. Walifunga ile geti. Unaona ile geti? Waonyesha geti ile. Ndio waliofunga. Ni sasa na Zamalek tu kwa sisi. Okay. Naamini Mungu kwamba ametenda. Sasa tunashukuru. Nawaambia tu kwamba hii ni safari ya finali. Sio hapa. Hii ni safari ya wapi? Hii ni safari ya wapi? Na sio safari ya finali. Walikuwa wanatuambia sisi ni mwaka robo, na kweli leo tungeshindwa tungewaruhusu mwaka robo. Lakini ndio hivyo tumevuka, na hii safari tunaambia kabisa kwamba kombe tunaenda kulichukua, tunaleta nyumbani. This is Simba. Kweli kabisa nilipiga goti nalia kule ndani, lakini nikasema inshallah acha niendelee kumwomba Mungu hata nibariki. Namshukuru Mungu ametuinua, tumevuka. Bwana, tofauti wa Simba hii kama leo imebadilika sana. Hii Simba imeshabadilika. So safari yani Simba imeshabadilika. Kwa hiyo kwenye dabi hamkukimbia. Kwa dabi hatujakimbia, bali tulikuwa na maumivu tu wachezaji wetu baadhi. Tukaona wachezaji wetu ambao wana maumivu wasije wakatuadhiri wenzetu, sababu wana kikosi kizuri. Kwa hiyo tukaona tuishi na hii sababu. Tumeishi na sababu, hatimaye tumefanikiwa, tumetoboa. Tungecheza na mtani, tusingetoboa hapa. Singetoboa, angetunyongonyeza.